vijana kutoka juu mpaka chini. Si mnajua DAP iliundwa Bungoma? Yeah. Kwa majina yangu naitwa Kizito, kwanza kabisa presidential. Is in youth and youth are in DAP. Let's sit somewhere chetu cha DAP. Nikimalizia, tunataka tukitoka hapa mheshimiwa. Yes. Kwa chama chetu cha DAP. Urafiki wenu upo, lazima tushikane, tushirikiane. Vile mwenzangu alisema tuko kwa upinzani. Wote hapa siku hizi tuko digital. Huko nyumbani tunajua sisi tuko register. Train station mpaka kwa account level. Simuwapatie kwa makofi. Jambo la Umemkaribisha kiongetetea Adani. Sisi tumesema huyu Adani ni mwizi. Huyu jamaa amefukuzwa Bangladesh, amefukuzwa Sri Lanka, alifukuzwa Sydney Australia, hata kwao India anashida kule. Hii wiki amepatikana na hatia kule America. Ndio Ruto jana, ni juzi ama ni jana? Jana ndio Ruto anasema, oh sasa tumepata habari kumbe huyu Adani si msafi vile tulikuwa tunafikiria. Lakini wewe bwana Ruto ulipoongea kusema Adani ni msafi, had you not done your due diligence? Mzee wetu Raila Odinga uliposema Adani ni msafi, what due diligence had you done? Leo tuko hapa kusema ukweli. Wanasema ukweli ukidhihiri, uongo ufanya nini? Na tukiuliza hii, hatumkosei heshima Rais William Ruto, ama tumkosei heshima mzee wetu Raila Odinga. Tuko tunasema Kenya hii inahitaji kuokolewa kutoka kwa Adani na wafisadi na rafiki zake bwana Ruto. Na tukijitayarisha kupambana na Ruto kumtoa, we want to tell you today, Ruto will be a one-term president. Sababu ya elapana. Haiwezekani uuze airport, international airport ya Kenya, kwa Mkora kama Adani. Uende uuze stima yetu, K-Truck, kwa Mkora kama Adani. Uende health, uchukue 104 billion na huyu Mkora anaitwa Adani. Na wewe utarajie hawa wa Kenya, wanaumia sababu ya failure ya hiyo health system. Na sera mbovu zilioleta kwenye sekta ya afya. Sera mbovu ilioleta katika sekta ya kawi. Na ufikirie eti wa Kenya watakuchagua uwe rais wao, uendelee kuwaibia. Itawezekana kweli? So leo tukiwa hapa, we want to tell Ruto. Wale mnafikiria Ruto cannot be a one-term president, let me tell you my friends. Botswana, yule jamaa ametolewa juzi, amekuwa one-term president. Ametolewa na upinzani because of failed policies. Poor economics and Rutonomics have failed Kenya. Hii corruption na ukabila bwana Ruto ameingiza Kenya hii ndio itafanya tumungoe, tumubandue, one term arudi wapi? Munakubali arudi nyumbani? Yes. Zakayo aende asiende? Aende. So hayo ndio tumesema, hatutakubali waendelee kufinya wa Kenya na kuongeza ushuru. We are going to fight the attempted return of the finance bill 2024. And today we are telling Bwana William Ruto, yes, you have dropped the Adani JKIA deal. Yes, you have dropped the Adani Ketrako deal. But why have you not extended the same order to the health sector? Sababu tunajua Adani ako kwenye SHA. In fact, we need to call that thing Adani SHA. Adani SHA. Yes.